Warning. The following video features stunts performed either by professionals or under the supervision of professionals. Accordingly. Hey, manzendo nimefika jo. Leo naenda kupatana na wasee. Sasa ni huku bana tujue venye kutakuwa. Yo. Kamini. Rada. Nini kuiva tu. Huku man, kwani mnapenda kuiva man? Mnapenda kuiva sana. Come to the two up, Ivy. Come to me, the two up, Ivy. Lenny, too. I hope you can a mile, you can a tire. Maji pin. Lazima. Ezikosa. To me, to Leoku Manze, Ukuqua, for dam. Uku and ten Manze. Leo video huku ndo shoot short video manzee tukiuliza venye rada on 10 kuko na madoba. Na wasanii huku manzee venye unafaa kuambiwa tu. No, this nigga fugazi. Wanda ni sini malezi. Lakini hawatuwezi. Izi mavitu siradi. Na venye mnaniliza maswali. Misupa kuform ni gani. Na venye nazoza sijali. Look drip ni safi. Si judge price ni gali. Ndo mana napatia makazi. Ya kunchuzi mali ni safi. Izi mavitu siradi. Na venye mnaniliza maswali. Misupa kuform ni gani. Na venye nazoza sijali. Look drip ni safi. Si judge price ni gali. Ndo mana napatia makazi. Ya kunchuzi mali ni safi. Udo sizoze nani. Tulize yo chest baridi. Hapa kuna kuzoza. Ujwe ujana kumboka. Na ukijifanya utoto. Yo gang gang hapo ifoni tiwe ises hapo. Na tukona nani hapo? Tukona hapo na TJX hapo. Nani? Nine. Yeah, so aani wasani huku 110. Na tuno interview hapo tukiuliza rada ya wasani wa 110 venye rada venye kuko tu huku ma studio nini kaku. Wanten venye kuko tu na muziki wasanii huku. Muziki ya Wanten iko fit. Inakaa ziko jikoni, watu wanajitayarisha. Ukidokoma, watu wanadokoma wapate za kuingia, lazima udokome ndio upate za kuingia studio, upate za kushoot video. Sasa lazima ujitahidi ndio uingie studio. Bana, Wanten kitu kiko tu best. Shughuli tu nyingi unafanya ndio uweze utoe doba. Sasa ndio lazima tu kuwe fit ndio utoe doba. Mzee. Lazima tu kuwe best kwenye shughuli 1 2 3. Tuingie pale kwenye shughuli yako. Alafu itakuwa hivyo tu. Ni kuhaso tu gatumbo ka yako. Alafu hapo tu mbele unajua tu tutakuwa fine. Bado hizi ma studio za huku mnazionaje? Ma studio za huku huku kuna studio huku kweli huko 110. Ziko. Rada. Tuangalia hapa bana. Wasalimie bana. Iya. Hapo ni Teddy hapo. Na Kuruza stock. Tuombe tukiti wote. Seme Kite. Kite ni base fit kwanza. Big up to 110. Family hapo. TSS representing bana. Lazima. So Kite jo wasanii. Wako tu sawa lakini si kwa kwetu, yani kwetu tuwisee sawa ni upcoming bado. Wana si tusha koma kwa league bana. Tuweza piga jikali kwa bado kumpe kiasi. Hea kisikia hii wewe. Tuweza beef lakini hakuna beef kali. Nukusema tu wasewa Kite wasanii hajatokea vile inafaa, unaona. Wewe ni bogi gani unakuwa umesikia tu Kitengela na umetambua Kitengela? I see, TSS sama. Na huku Kitengela,
Junyini wa huku, wasani, umesikia wasani wa gani huku? Unaweza big up wasani wa gani? Hebu big up tu wasani wa huku. Huku sama tu kweli mina jua tu TYSS. Yendio, hadi watu wakitia wana jua ni TYSS. Ama kuna ingine, kawizo zingine ziko zime nyamaza. Wajua mangoa mati tuwajue. Tuwajue, juuranga ni gani. Kuna ingine kweli? Sa labda wapige simu, watuambie wako. So unaweza wambia aje manze, unajua kuna nyo wako manze na unacheka. Kuna wasani kutengela na niwangori wako, watutafute tu kwa mneti, mimi napatikana Instagram, pala Facebook. Pale tu mtapata ma contacts hapo, hadi nikona link, unaweza watumia bado link. Google account yangu. Jina, wambia jina. Jina ni Sesmo. Sesmo artist hapo hivyo. Na group yako ya kuimba? Na group ni DOSS Entertainment. Ojasikia wambia vizuri. Ni TYSES Entertainment. Unajua. Yeah. Producer wako saa, lakini kuna nyo wamelalisha bado. Kuna nyo wajaribu kutuchenchea content, lakini si tunakuwa tushajipanga. Unacheki? Tukianika ngoma tunakotisha panga di vile vida itakuwa ba. Hivyo sasa. Sama producer, chezeni tu kazi yenu, mwote pia si tufanyi yetu. So tuko hapa hivi wapi ya? Hapa kuna ito aje? Kwa ito Adam. Pando tu kuja kupulu rama stock. Hii ni tuzi washa. So hapa ndo mnaka mingi kumedi. Kuzi washa. Sasa nimesikia gama story kuhusu Ida manze. Hadi sasa kumekuwa hadi fence ya stima. Sasa kwani kulikuwa na ngori gani bana? Iliharibika. Kuna sikia kuna mtu ashaiganya huko ndani. Bana. Suicide. Wale watu wanajua ni heartbreak ama ndo taita nini. Tadwaki. Sasa alikuja aliacha akija kufanya tu kile hapa ndani akajitupa. Amen. So lazima tuweke ilikuwa ngori nse break your heart yake akasikia upala kama hapa suicide. Na kuna ingine ilikuwa kwa news nilikuwa nimecheki kuna buda alikuwa anachota maji pale alafu akatrip akaingia hapo ndani after school ni hivi ndo mwili yake inapatikana. Kuna tu hadithi zake ngori na nyinyi mnakujanga tu kurura tu hapa hivi. Azin, kwani hapo hivi amogopangi kitu yote ama kwani mnakuagaje kwani? Kwani amogopi? Sasa unajua ukipurura unakuwa rada. Kuna kitu inaweza kufanyikia ukipurura. Unakuwa rada. Wezi trip anguke hapa. Wezi kurada. Ni zabe. Unatulia unachekitua hapa una freeze. Rada huku sasa. Huku sasa tuseme hii place. Hii place hapo hivi mayuto anatoka nanga ama rada inakuanga gani? Watu ibiwa hii place ama? Hii place imetulia. Hakunanga hizo manyonglo matisa hakuna. Hizo ni nini kwani? Utashukua na msi ati. Utapigwa tisa na msi. Hiyo shengi yenyu pale huku. Umetulia. So wacha tuchekicheki huku venye kuko manze. Tupige tu kawoga. Smoke City. Okay. Big up panze, big up sana. Yes.
By the way, wambi wa subscribe kwa TYSS. Wambi ya ni? Subscribe kwa yu channel, man. TYSS Entertainment. Manze. Skose, msikuwa tiaji. Msikuwa tiaji. Subscribe. Subscribe. Tutifaza. Na uhiti yo bell hapo, manze. Vitu zinakamu. Ilie tiririri. Ama ilie. Beli na lianga aji. Na lianga aji. Na lianga aji. Umuri wa aji. Ati, ati. Nena tingli. Ma vitu siradi. Na venye mnauliza maswali. Msupa conform ni gani. Na venye nazoza sijali. Look, drip ni safi. Sijaji price ni gali. No mana napatia makazi. Ya kunchozi male ni safi. Budo umeanza gani? Sichuli nyameze nani? Ka tire hunyanywe bombo na deku ni pima yani. Sijai kwa mziki juu mihutumia dawa fulani. Na mini mslim lakini naseti kikolo nani? Hawa warazi watihaji, hawa jui nimetoka piwa. Nishaida ndiwa juu ya sativa. Mkora kanishoni ache kuiva. Wesi kuradi, natokia na uradi. Na misi babi, spendu tiyaji. Na drip malisafi, tausesi ndo brand na sitamu. Sini wakali. Izi mafitu siradi. Na venye mnauliza maswali. Msupa kufomu na gani. Na venye nazoza sijali. Drip misafi, sijaji price ni gali. No mana napuja makazi. Na kuchuzi mali misafi. Izi mafitu siradi. Tumerudi mtani manze, tumerudi kutulia jo, kukatakata kiasi. After kutembea manze uko hivyo kwa wakwari. So, subscribe kwa TYSS manze, mshare ma video zetu, mlike, mcomment. More videos zinakamse, na tunatembea kote kote Kitengela. So, kide tufike kwako manze, unaweza tuhala at TYSS manze kwa Instagram. Kila mahali TYSS tu, Facebook TYSS, Instagram TYSS, Twitter TYSS, tu support tu vibaya sana juu vitu zinakaa. Ama ni aje? Kabisa. Hebu ambie leo kumekuwa aje tu? Leo kumekuwa best, kumekuwa tu fiti, shughuli imeenda venye nafaa. Msikose kusubscribe pale YouTube pale. Mwingie tu pale. TYSS pale. Mwambie TYSS lazima, si lazima tufanye kweli. Hatuwezi acha watu hivyo ama aje. Lazima. Kama leo umesikia. Tutaja tunatokea hiyo area yenu. Tunakuja tuna mash up. Yaani kukurura tunazikurura. Zote. Kutaka shughuli yote yote. Na umo leo manzee. Tuambie leo tu manzee venye kulikuwa na TYSS. Venye mnaona siku imekuwa fiti. Bado siku inaenda fiti, kukurura tu bado siku imekuwa fiti, kutembea Kenya. Wakilisha TYSS Entertainment. Mwambie subscribe.